Bwana Yesu asifiwe. Ninakusalimu katika jina la Yesu. Mungu akubariki sana kwa kufungua channel yangu ya YouTube. Mungu akubariki kwa kuendelea kufuatilia mafundisho ambayo ninaposti kwenye channel yangu ya YouTube. Leo tutajifunza kichwa ujumbe unaosema kwamba umuhimu wa kushinda majaribu. Roho Mtakatifu akakuhudumia kwenye mafundisho haya, na mafundisho yakafanyike msaada kwako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Umuhimu wa kushinda majaribu. Umuhimu wa kushinda majaribu. Mungu akuhudumie kwenye mafundisho haya. Tunaposoma kwenye Yakobo 1:2, sema ndugu zangu, hesabuni kuwa ni furaha tupu mkiangukia kwenye majaribu mbalimbali. Ndugu zangu, hesabuni kuwa ni furaha tupu mkiangukia kwenye majaribu mbalimbali. Mkiangukia kwenye majaribu mbalimbali. Dunia hii imejaa mitihani mingi. Dunia hii imejaa majaribu mengi. Maadamu upo hai utakutana na majaribu mbalimbali, utakutana na changamoto mbalimbali, utakutana na magumu mbalimbali. Changamoto ni kundi kubwa la watu ambao majaribu mengi wanayoyapitia wanakuwa ni watu wa kushindwa. Mitihani mingi wanayopitia wanakuwa ni watu wa kushindwa. Na wanashangaa wakati mwingine kwa nini wapige hatua. Kwa sababu katika ulimwengu huu wa kawaida, kwamba ukipata mtihani alafu kafeli unabaki pale pale. Kwa vivyo hivyo katika ulimwengu wa roho, mtihani ukija kwako alafu kashindwa, utabaki pale pale. Kama Daudi asingemshinda Goliath, angeendelea kuwa mchunga kondoo. Yamkini muda wake wa kuja kuwa mfalme ungechukua muda mrefu sana. Lakini yeye kumshinda Goliath ili speed up yeye kuchukua nafasi ya ufalme. Ili speed up. Kwa hakuna namna ambavyo tunaweza kuinuliwa bila kushinda mitihani tunayokutana nayo, bila kushinda magumu tunayokutana nayo. Hatua yoyote ya maisha ambayo tunatamani kuifikia, wakati mwingine unaweza kukutana na mtihani ambao unatakiwa kuushinda. Wakati wana wa Israeli wakiwa safarini kuelekea Kanaani, wakakutana na bahari ya Shamu. Hakuna namna ambavyo wangeweza kufika Kanaani kama wasingevuka bahari ya Shamu. Lakini kuna mitihani mingi ambayo walipitia walipokuwa jangwani. Lakini nini tunajifunza? Tunajifunza umuhimu wa kushinda majaribu. Umuhimu wa kushinda majaribu. Jambo la kwanza kujua kwa nini ni muhimu sana unapopita majaribu uvipige vita vizuri vya imani. Jambo la kwanza ni kuinua wengine. Watu walioshinda majaribu mbalimbali walikutana nayo. Watu waliokutana na magumu mengi wakashinda. Watu waliokutana na changamoto nyingi wakazishinda, wakasimama katika imani. Ndio watu pekee ambao wanaweza kuwainua wengine. Hakuna namna ambavyo tunaweza kuwasaidia watu wengine kama tunapokutana na majaribu tunakuwa ni watu wa kukata tamaa, ni watu wa kuvunjika moyo. Kwa kama unatamani kuwainua watu wengine, kama unatamani kufanyika baraka kwa watu wengine, kama unatamani kufanyika msaada kwa watu wengine, piga vita vizuri vya imani. Kwa jambo la kwanza, umuhimu wa kwanza wa kushinda majaribu ni kuinua wengine. Unaposhinda jaribu, liwe ni la uchumi, liwe ni la kiafya, unainua imani za watu wengine. Watu wanaposikia jinsi ambavyo ulishinda, jinsi ambavyo uliinuka ukiwa ni mshindi, imani zao zinainuka. Kwa sababu Mungu haangalii sura ya mtu. Mungu hana upendeleo. Kwa jambo la kwanza la kujua kwa nini ni muhimu kushinda majaribu ni kwamba kushinda majaribu kunainua wengine. Wewe kama ni mtu wa kukata tamaa kiurahisi, wewe kama ni mtu wa kuvunjika moyo kiurahisi, wewe kama ni mtu wa kugairi kiurahisi, hutafanyika msaada kwa watu wengine. Kwa sababu utakuwa huna cha kuambia. Kwa sababu ulipokutana na hili ulishindwa, ulipokutana na hili ulishindwa. Kwa tambua kwamba kushinda jaribu unalokutana nalo. Yamkini kuna mtihani, kuna jaribu ambalo unakutana nalo sasa unaponisikiza mafundisho haya. Yamkini kuna jambo gumu ambalo unakutana nalo. Simama katika imani. Mungu yuko pamoja na wewe. Atakuvusha kwa salama na atakuvusha kwa ushindi mkubwa. Na ushindi wako utafanyika msaada kwa watu wengine. Ushindi wako utainua imani za watu wengine.
zitainua imani za watu wengine. Kwa umuhimu wa kushinda majaribu, umuhimu wa kwanza ni kuinua wengine, ni kuinua imani za wengine, ni kuinua imani za wengine, ni kuisha tumaini kwa watu waliokata tamaa. Kuna watu wengine ambao yamkini wamepita kwenye magumu mpaka wamekata tamaa. Wanapokutana na mtu ambaye amekutana na gumu, inawezekana zaidi ya yeye analokutana nalo, alafu akashinda, imani yake inainuka. Imani yake inainuka. Lakini umuhimu wa pili wa kushinda majaribu ni watu wanajua kwamba yupo Mungu. Watu watamjua Mungu kupitia wewe. Kuna mambo mengine ambayo tunapitia, unapovuka salama, unapovuka kwa ushindi, kila aliyekuwa anajua anasema kwamba Mungu yupo. Mungu yupo. Mungu yupo. Mungu yupo. Kwa watu watajua kwamba Mungu yupo kupitia wewe kushinda jaribu, kupitia wewe kushinda magumu unayopitia, kupitia wewe kushinda mitihani ya maisha unayopitia. Kumbuka maandiko hajatuambia kwamba hatutapita kwenye changamoto, tutapita kwenye magumu, lakini Mungu anachoahidi kwamba atakuwa pamoja na sisi. Na ndio maana Yakobo 1:2 anasema kwamba ndugu zangu, hesabuni kuwa ni furaha tupu mkiangukia kwenye majaribu mbalimbali. Mkiangukia kwenye majaribu mbalimbali. Kumbuka wewe haujaombewa kushindwa. Paulo akasema je, ni jambo gani litakalotutenga sisi na upendo wa Mungu ulio katika Kristo Yesu? Je, ni njaa? Je, ni uchi? Je, ni upanga? Anasema kwa ajili ya Yesu Kristo tumehesabiwa kama kondoo wa machinjo. Lakini katika mambo yote tunashinda na zaidi ya kushinda kwa yeye aliyetupenda. Kwa haujaombewa kushindwa. Haijalishi unakutana na gumu kiasi gani, haijalishi unakutana na changamoto kiasi gani, roho ya ushindi iko ndani yako. Vinasaba vya ushindi viko ndani yako. Katika mambo yote sisi tunashinda na zaidi ya kushinda. Tunashinda na zaidi ya kushinda. Tunaposoma kwenye Yeremia 1:19 anasema watapigana na wewe lakini hawatakushinda, maana mimi niko pamoja na wewe ili nikuokoe. Kwenye ugumu unaopitia, kwenye hilo jaribu unalopitia, kwenye hiyo changamoto unayopitia, tambua kwamba Mungu yuko pamoja na wewe ili akupe kushinda, na utashinda kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mungu hajakuacha. Mungu akubariki sana. Unatamani kuinua watu wengine, unatamani kuinua imani za watu wengine kwenye hilo jaribu unalopitia, kwenye hayo magumu unayopitia, simama katika imani. Simama katika, usikubali kushindwa. Unatamani watu wajue kwamba Mungu yupo kupitia wewe. Kwenye hilo jaribu unalopitia, usikubali kushindwa. Simama katika imani. Piga vita vizuri vya imani. Piga vita vizuri vya imani. Ilinde imani. Mungu ni mwaminifu. Utatoka ukiwa unang'ara, utatoka ukiwa ni mzuri zaidi. Mungu akubariki katika jina la Yesu. Kumbuka kushare, kumbuka kulike, kumbuka kucomment, kumbuka kusubscribe ili uendelee kupata mafundisho yote ambayo ninaposti kwenye channel yangu ya YouTube. Na kwa jina la Yesu, wewe utafanyika msaada wa imani za watu wengine kuinuka, utafanyika msaada kwa watu wengine kujua kwamba Mungu yupo katika jina la Yesu. Amen.